Mimi naitwa Rolex Omolo, mkazi wa Kayole. Kazi yangu ni kuchoma samaki, a fishmonger. Natumia kuni kuchoma samaki. Per day natumianga ya 500. Kuni sana sio that efficient, but a little bit affordable. Alafu sio mzuri kwa sababu hata ukiangalia hii kibanda yangu venye inakaa, for a very long time nikitumia kuni, unaweza ona venye imekuwa black. Nilikuwa nafikiria kutumia makaa, lakini makaa ni slow kwa sababu wakati nimeingia kazi, kulingana na hii kazi inataka ile kitu haraka haraka, na kuni once imewaka, ndio maana natumia kwa sahi. Maybe inaweza niadhiri, lakini kwa sahi sijasikia kitu. Maybe inaweza kuwa ni pole pole kwa mwili, lakini kwa sahi bado sijasikia kitu. Ile kitu naweza hitaji apart from kuni, maybe ni ile source of energy, ile itanisaidia haraka haraka kulingana na the nature of my work. In terms of business, COVID imetu affect kwa sababu the performance venye ilikuwa na perform before imekuwa chini kabisa, sio venye ilikuanga, kwa sababu pesa watu wengi hawana. Watu wakikuja wanataka tu ile kitu samaki ya bei chini kabisa. Wewe ile nauzanga 100. Nilikuwa naletanga over 200 pieces. Sasa naweza leta only 100. Alafu naanza kazi saa 4 asubuhi. Na niko na 100 pieces, namaliza by saa 1 jioni. Kitambo nilikuwa na over 200 pieces. Naanza saa 7 na by saa 1 nimemaliza.